Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, habari ya saizi. Jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nipenda jioni ya leo ni kufundishe namna ya rahisi na nzuri ya kutuma namba za simu kutumia mtu. Mara nyingi watu wengi anapopigiwa simu, bwana nipe namba ya fulani bwana kama unayo, nipatie namba ya fulani kama unayo. Utasikia basi kata kwanza. Alafu pia baada hapo watafute simu ya mtu, aandike namba zile pembeni, au achukue karatasi na peni aandike pembeni, ndio sasa hapo anze kukutumia. Akikosa mtu wa kumwazima simu, akikosa peni na akikosa karatasi, hiyo namba hatoweza kuituma. Sasa nataka nikuoneshe njia rahisi kabisa unaweza ukatuma namba bila kutafuta peni wala bila kutafuta simu ya mtu. Unachotakiwa kufanya, cha kwanza kabisa unaenda kutafuta ile namba unayotaka kuituma. Kwa tunaingia katika contact kwenye majina pale, ushaingia kwenye contact, unaona majina ndio haya hapa haya. Pale sasa cha kwanza utatafuta jina la namba ile unayotaka kuituma. Tufanye namba yenyewe ni ya mtu mmoja anaitwa Rashidi Pilingu ambayo ni hapa. Namba ndio hizi hapa. Asa nataka nitume moja tu katika hizi zopo. Kwenda kachufanya na ikopi. Nachukua kidole changu, kwa anatumia smartphone ndio rahisi zaidi. Una ikopi namba, unakandamiza kidole pale. Ukiachia utakuta kuna maneno yametokeza. Kwa hiyo unagusa katika neno copy to clipboard. Copy to clipboard. Sha copy tayari. Kitu cha pili, unaenda kwenye jina la yule mtu ambaye wewe unataka umtumie, yani yule aliyekuomba namba. Unafungua pale mara moja, alafu unakwenda sasa tufanye mtu wenyewe ni Abdala Ilunga mathalan. Kwa hiyo namtafuta hapa kwanza Ilunga, nitaandika Abdala Ilunga. No, tufanye hivi. Huyu hapa atibu mpili mathala, tutafute namba ya karibu. Huyu ni atibu mpili, nataka nimtumie namba ya simu ya Shepiringu. Hapa nikishafika hapa, katika kila namba pembeni kabisa kuna kialama cha message. Unagusa hapa. Hii ni njia nyingine rahisi ya kwenda katika uwanja wa message unapotaka kumtumia mtu. Si lazima ukaanze kwenye message afu ndo utafute namba. Unaweza kaanza kwenye namba afu ukatafuta uwanja wa message. Ama wewe fanya unavyoweza, muhimu ufike katika uwanja wa kuandika message. Kwa hiyo sasa pale utagusa kisha utaandika maneno hii ni namba ya Rashid Pilingu. Alafu unaweka nafasi chini hapa. Pale sasa una namna mbili. Namna ya kwanza unagusa hizi zinazoonekana hapa. Kwa aina ya keyboard yangu lonayomie, ukikopi kile ulichokopi kinakaa juu pale, ukigusa kinateremka chenyewe. Kwa watu ambao wao hawabadilishagi keyboard vya kishanunua simu, basi ndio hivyo hivyo, aongeze ya badili. Hapa itabidi nikuoneshe njia ya pili. Njia ya pili, weka kidole chako pale kwenye message pale, alafu kiachia kuna maneno yatatokeza. Kwa hiyo chagua neno paste, ile namba uliyoikopi itakuja pale. Kwa hiyo baada hapo basi unagonga tu send SMS, inaondoka. Kwa hiyo hapa nimeshatuma nini message kwa mtu ambaye nimeshamtumia message kwa mtu ambaye yupo mle mle na namba ziko mle mle. Hiyo ni njia ya kutuma kwa SMS, yani message ya kawaida. Sasa tufanye unataka kutuma message kwa kutumia mtandao wa WhatsApp. Unataka kutuma namba kutumia mtandao wa WhatsApp. Haya, tuchukue namba ya huyu mpili huyu. Huyo mtu anataka namba ya mpili, hatibu mpili. Ninaikopi hii namba. Unaweka kidole pale, alafu na maneno yakija kama vile nilivyofanya mwanzo, alafu una copy to clipboard. Kwa simu yako inaweza ikatoa neno tu copy. Baada ya kukopi, sasa hii tunataka kuituma kwa njia ya WhatsApp eh. Unaingia katika WhatsApp, ushaingia kwenye WhatsApp sasa nataka kumtumia hii namba mtu anaitwa Rashidi Pilingu.
unafungua pale kwenye WhatsApp kwenye jina lile la Rashid Pilingu, kisha baadaye unagusa ule uwanja wa message. Namna ya kwanza unaandika kwamba hii ni namba ya Rashid Pilingu. Shaandika pale, unaweka nafasi, alafu kwa namna ya keyboard ya aina yangu unagusa tu pale namba ishashuka. Lakini kwa keyboard yako wewe pengine hilo lisiwepo, utachofanya utagusa pale kwenye uwanja wa message, utakandamiza kidole, kisha utagusa neno paste, namba itakuwa imeshuka. Zote ni njia sahihi. Utachagua ile unayoona kwako inatokelezea. Basi tayari baada hapa wewe unabonyeza tu send message, nini namba imesha kwenda. Umeona? Hiyo ni namna rahisi zaidi. Lakini njia nyingine ya tatu ambayo ni nyepesi kabisa ya kutuma namba ya simu ya mtu. Unaingia katika contact, unatafuta jina la ule unayetaka unatafuta namba ile unataka kuituma. Tufanye sasa namba yenyewe unayotaka kuituma ni ya Abdalla Ilunga. Hii hapa. Sawa? Ni Abdalla Ilunga hii hapa. Sasa nataka kuituma. Nafanyaje njia nyingine ya tatu? Unagusa pale juu kabisa kwenye nukta pale. Ukigusa kuna maneno yatakuja. Yale maneno yakishakuja unachagua neno share. Neno share. Ukishachagua itakwambia uselekti idadi au aina ya namba unazopenda ziende. Mimi nachagua iende hii labda ya Airtel. Hizi zingine naondoa tiki. Bi maana itakayoenda ni ile niloitiki tu peke yake. Unapiga pale. Ukishapiga pale sasa inakwambia uchague. Unataka uitume hii namba iende wapi? Kwa njia ya message ama iende hiyo message hiyo namba kwa njia ya WhatsApp? Umeona vizuri? Iende vipi namba? Hii message iende kwa njia ya message au iende kwa njia ya WhatsApp? Kwa hiyo utachagua pale. Kama ni WhatsApp utakuja pale kwenye WhatsApp utaigusa, alafu utachagua jina la yule unayetaka kumtumia kama vile tulivyofanya mwanzo. Kama ni upande wa message utagusa pale kwenye message, ile namba itakuja kama message. Kwa mfano hapa twende kwenye upande wa kama message. Utagusa kama message. Basi ukishaigusa pale mara moja ile itajichagua bwana, itaenda moja kwa moja katika nini, utachagua jina la yule mtu unayetaka kumtumia, itakuja tu pale mara moja, utachagua sasa katika majina yale iende kwa nani. Kwa hiyo nimekuelekeza njia tatu, njia ya message, njia ya WhatsApp, alafu pia njia ya kuichagua kuigeuza kuwa message kule katika namna ya tatu. Katika namna hizi tatu lazima kuna moja wapo utaielewa, itakuwa ni rahisi kwako. Basi nakushukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Usikose kushare na kusubscribe na kufuatilia video zingine mbalimbali ambazo tumezi upload katika channel yetu ambayo inaitwa Rashid Pilingu Channel au Rashid Pilingu TV. Nakushukuru wewe mtazamaji ambaye unafuatilia video zetu na kutakia siku njema, wabillahi taufiki.